Wingu la simanzi limetanda katika Kiambu baada ya mama na mwanawe wa kidato cha kwanza kuteketea na moto hadi kufa usiku wa kuamkia. Naibu chifu wa kata ndogo ya Magina Isaac Muchiri Kariuki amesema kwamba tayari maafisa wa usalama wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo, kwani majirani waliofika katika nyumba hiyo kujaribu kuwaokoa wanasema mlango wa nyumba ya marehemu ulikuwa umefungwa kwa nje. Tayari mabaki ya wawili hao yamepelekwa katika makafani hospitali ya Naivasha, kaunti jirani ya Nakuru, kusubiri upasuaji wa maiti kwa uchunguzi zaidi. We are hoping for the best in terms of unveiling whether these are more of a crime scene considering the, you know, the situations. Uchunguzi unaendelea kwamba jirani wa huyo mama ambaye alituacha aliwahi kusikia nduru na akaweza kufika pale, na alipofika akakuta kwamba mlango wa hiyo nyumba ulikuwa umefungwa kutoka kwa nje. Ndio nilisikia nduru, huyo mama akipiga nduru. Hatimaye akaniita, kaniambia kuna moto kali sana. Na wakati niliamka kwenda kumsaidia, nikakuta mlango ya kwanza imefungwa. Nikajaribu kuingoa lakini sikuweza juu moto ilikuwa kali sana. County government tuulize ya kwamba watusaidie, especially in Lari sub county,